Nataka nitoe wito kwenu wana Mwang'anda. Swala la afya ni letu sisi wote. Mwang'anda oye. Hapa tumepata kipindupindu. Nasikia mlikuwa mna mashaka mashaka. Kwamba hiki ni kipindupindu au sio kipindupindu. Amkuwa na mashaka? Si mlikuwa nayo? Kwamba hiki ni kipindupindu au sio kipindupindu. Sasa ni hivi, wataalamu wamethibitisha kwamba ilikuwa kipindupindu. Ndio maana nataka kutoa wito kwenu wananchi wa Mwang'anda. La kwanza, ikitokea kama ilivyotokea, kwanza tutafute sababu za kitaalamu ya tatizo hilo la kiafya linapotokea. Tusianze kutafuta sababu zingine ambazo ni ngumu kuzidhibitisha. Tutakuta watu wetu wanakufa wengi kwa sababu za kitaalamu, na kwa sababu hatukuheshimu sababu za kitaalamu tunashindwa kukabiliana na jambo lenyewe. Kwa cha kwanza kabisa, naomba tutafute sababu za kitaalamu inapotokea mwananchi mwenzetu anaaga dunia. Kama ni ugonjwa, tujue ni ugonjwa gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuwe waangalifu kujilinda na hali zinazosababisha maradhi haya. Maradhi ya kipindupindu, sababu yake kubwa ya kulipuka kipindupindu ni uchafu. Na wataalamu wetu ndivyo wanavyotuelekeza. Na uchafu wenyewe ni ule uchafu tunaoweka chooni. Ndio hasa gari kubwa linalosafirisha kipindupindu. Ndio hasa bebeo kubwa la kubeba kipindupindu. Wataalamu wanasema hivi, ukiugua kipindupindu, tafsiri yake ni kwamba wewe umekula choo. Hukuona tu, lakini wakati unakula unapeleka mdomoni, ulikuwa unapeleka na choo mdomoni. Ndivyo wanavyotafsiri wataalamu wetu. Kwa hiyo ili ujikinge, tunahitaji hali za usafi kweli kweli.